tukasema tutajenga hii TTI hapa ndio iweze kuleta maendeleo katika eneo hili la Elementaita na hii division yote. Your Excellency, I want to thank you. Sababu tulipoanza ndoto ya hii Technical College, tulikuwa na wewe pale 2018, ulikuja mkutano Gilgil kwa mwaliko wangu, na tukasema utaongea na ministry wakati huo, wakatupatia 50 million, tukaanza hii kazi unaona hapa. Your Excellency, so far hatukuzuba, sisi through CDF, tukaweka 10 million, na hiyo ndo kazi umeona hapa, Your Excellency. Na tukasema, hata kama tunangoja, tupate equipment, tunajua hakuna kulala na akina mama ujua kujipanga, si ndio? Si tunajua kujipanga? Tukaanza na kidogo kidogo, tukanunua computers kidogo, ambazo hukupata kuziona, tukanunua mashini za kushona nguo, tukanunua hata mambo ambayo umeona hapo ndani, na sisi pia tukapigwa boost na serikali, na sasa hiki chuo kimeanza kukua chuo ambacho kinaenda kusimama peke yake. My Your Excellency, you have been very key kwa mambo ya vijana wetu kupata nafasi za makazi. Hatuwezi kupata nafasi za makazi kama hatuna masomo ya kutosha. We thank you for sending the Jitume team here. Najua tutaanza kufanya kazi. Hata watu hapa wajaona maendeleo kama haya. Ama mumeona? Sindo tumeanza? Munataka tuendelee hivyo?